watching Goshen Wonders TV, breaking destiny limits. You are watching Goshen Wonders TV, breaking destiny limits. Watching Goshen Wonders TV, breaking destiny limits. Hey, I go, by the name Jabide. Like the way God sent Samuel to go and anoint David as the king of Israel, the same way God am to anoint me, Nawewe, so that we can be kings and queens in our own capacity. Educate and most of all entertain. And this is where we'll be sitting down with celebrities of different calibers. We listen to their stories behind the glory, pale ambapo Mwenyezi Mungu amewatoa na pia pale ambapo Mwenyezi Mungu anawapeleka. Na pia tuko na live music, so dance with us, vibe with us wherever you are watching us from. Every Monday and Friday from 6 to 8 p.m. live at Goshen Wonders Television, I'll be your host, Baraka Africa. And I, DJ Says, the musical queen. Here at Kings and Queens Show, feel the groove, feel the vibe, feel the music. Watching Goshen Wonders TV, breaking destiny limits. You are watching Goshen Wonders TV, breaking destiny limits. Woman, if you get your far, woman, if I get sana, vile vile inafaa. Jehovah, when you Adonai, when you my God, somebody's daughter, Miku with a father. Check it, vile woman, if you get your far, woman, if I get somebody's daughter, Miku with a father. Check it, vile woman, if you get your far, woman, if I get sana, vile vile inafaa. Jehovah, when you Adonai, when you my God, somebody's daughter, Miku with a father. Check it, vile woman, if you get your far, woman, if I get sana, vile vile inafaa. Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini.
tushushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako, nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Naona moto mwenyewe anatoroka, anainama, anainuka. Anaona moto mwenyewe anatoroka. Huyu Yesu amekuwa dadi, amekuwa na mimi mchungaji wa mimi. Hata kuendeaje, siwezi wari ni mchungaji wa namna ng'ang'ana. Ng'ana na mambo ya jana, jana tumwachie Bwana. Bwana, kile mimi nataka mjue. Kuokoka ndo mtindo, oh, kuokoka ndo mtindo. Kuokoka ndo mtindo, oh, nakubali na mastingo. Kuokoka ndo mtindo, oh, kuokoka ndo mtindo, oh, kuokoka ndo mtindo, oh, tunakubali na mastingo. Na safari ni ndefu sijakata, lakini bado sisi huyu Yesu ndo yetu ta. Ni bora uamini tuamini vile nafaa. Mimi nishakupa siri moto Stempana, holy God fire. Give me some of that energy what you got. Stempana, holy God fire. Give me some of that energy what you got. Chatty chatty lippy lippy, none of my business. Fuckery, so sorry, none of my business. See you later when you have something better. How is it you're making it a jungle of fear? Excuse on a motor, soon as you are in a bliss. Some of them are wise, some of them are victim in demise. Keep away from fallacy, keep away back up when you only see the times change to my seat salvation. Oh lie, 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 lie. No lie, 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 lie. Nime si mama, imlara chini ya mamba. Si mama, si mama. Stim, stim, panda, holy God fire. Give me some of that energy where you got. Yesu, afadhali Yesu.
kutuma duniani kisa na maana upate uzima jamani wako mwana kutuma duniani kisa na maana upate uzima jamani yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi hivyo nishaelewa sifa nitakupa zaidi unanipenda zaidi hivyo nishaelewa sifa nitakupa zaidi na siwezi jizuia kusema wangu wema sio kama najigamba unaniteka nyuma siwezi jizuia. Jesus, you make me flexible. You make me take a bunch of blessings. Make me flexible. Jesus, you make me flexible. Just wanna dance for you. Chop, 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 bass, mita. I name my bass, they walk off fine. Be long while, look on high, but those women nice. Me a darati zi, I me shop at a Christ. Na sile dance, zako manze, it's been a while. It's been a while, feel real, you need me realize. Lakini usijali, iyo nita organize. Na si umetoka far, the secrets you tell us. Atani mnajua, miss your storyteller. It's a miracle, hijua me, oh Jesus. Take note, underline the word Jesus. Ananifinyanga, nanipunga, baka manipa, wana nishanga. Up, roll your makeup, all the bar. You make me flexible. Jesus, you make me flexible. So kazi yangu ya kuuza mitumba nipate faida waseme ni ndumba barabarani nikiuza matunda nimiliki fedha nijaze mabunda bashara yangu ya smoki mayai nipe kibali watu wazibai na nikiuza viazi karai ayawe nikumbuke ngai unikumbuke unikumbuke yawe nikumbuke na mimi Yesu we sinipite baba nikumbuke na mimi Yesu we. From nothing to something, the state, Nico, useful for family, Nika.
mwiko njili pepete wake tunika jiko shida zikinyona zinatoka ki jiko chikwenye vitamin dan chini medan badu ni medan penye tulikuwa na nan awana dan enda mbeba plan tala mbeba gun peruna kam fata son of man amini mema pizza I am done hapa dan kata by your grace niko ozon kama oh fija akili ni haisi kuna lock na masrija kisama mimi kasuni mfija beba hatuna time ukia chwa utaki zaka yushuka kwenye tree beba Hakuna kulala ni kukesha tupa bilo Nachafu, hey. Sino sumo lido
tunacheza gospel hata gospel na ni top. Reggae raga dance lollipop hadi rubber dub. Tukipiga picha umenana na kukrop. Hata kama we ni morio pinga Christ na kuslop. Mama imesoma mbaka imepatiwa masters. Na iguse roho mbaka itumike na pastors. Kwa ubiri nayo mbaka ifikie wa rastras. Don't get confused, ini gospel you can ask us. Zina we, hiyo gospel ina kai. We, hii muziki nini why. We, hakuna kuketiba na hivo hivo mbaka che. Kama kuna mtu wako hapa na najua na na DJ, show na sababisha. Kama kuna mtu wako hapa na najua na na DJ, hivo hivo hapa na la DJ. Zina tonight. Hiyo gospel ina nice. We, hiyo muziki nini why. We, hakuna kuketiba na hivo hivo mbaka che. Bad man save daddy yo coca juicy. You know what it is when girls on duty. Patana na mketo amedunga suti. Na si interview ni minister. Amen. Goma no mana haina ta mistake. Itakushika udhani ni ya lipstick. DJ cheze na utarishe replay. Kama kona dance basi weke kwa disco. Na fula stigo ya kutaka kama winyo. You wanna very nice that one. But I know I'm highly, highly favored. Yeah, si maringo, ringo, ringo, ringo. But I know I'm highly, highly favored. Bang bang, ima coming in and going out. I'm so blessed, need to shout. Yes, so many blessed. Look around, nam salute kama scout. Yes, ima coming in and going out. How many surround, around about? Visita sumbuka utana about, I'm figure things out. I'm the head, no the tail, tail. Happy to zangwa zita feel, feel. Inakafunga kama jail, jail. Nimeja mazuri kama bail. Ready, meal.
Dios, mi realidad, mi debilidad, mi condición, mi fragilidad. Tú me escudriñas sin complejidad, guías mi ser hacia la santidad. Me haces caminar en justicia y verdad, a distinguir entre bien y maldad. Eres tú que me frenas mi carnalidad. Yo sé, me dijiste mi cuerpo como tu morada, lo que para nada eres tú. Eres la madre del Señor. Hata shule pre-unit, pesa zina nifuata hapa kule p-unit. Yesu ndio amani, he's the peace unit. Izo zingine nikipara, see the peace unit. Alidunga pupil in my eyes, akadunga kuku in my eye. Alpha na Omega, when you're real winner, singa nani na we, let your will be done. Onata cities in heaven, nani kasi skizi wewe. Thank you Jesus, nikikusa please you're my refugee. Come Jumi na Jesus, sitadunga flow chaf. Nitatembea juu ya wo chaf. Papa Shaq, atani dunga go. Fine.
shukuru niko sawa, so mina vimbada na mpasifa kama kawa, so mina vimbada. Badaba, alafu cheza doba. Ikibamba sana unabulo mara saba. Uokovu, inashika kushinda jaba. Bila jasho na jibamba niko soba. Arababababa, alafu leta raba. Bad vibes, tunarabi dila raba. Bakisikia isong, wajue ni baba. Bakipiga tiktak, wajue ni baba. Timeless, no! Takuwate mavijana bila jasho bila jasho bila jasho. DJ Grabadaba, alafu cheza doba. Ikibamba sana, unapulo mara saba. Uokovu, inashika kushinda jaba. Bila jasho na jibamba niko soba. Arababababa, alafu leta raba. Bad vibes, tunarabi dila raba. Bakisikia isong, wajue ni baba. Bakipiga tiktak, wajue ni baba. Takuwate mavijana hata tunakunywa maji siyo changa. Hakuna kungangana, isi tunatoka hapa bila jasho. Bila jasho. Friday, Sunday, kanisa nini weibaza. Niyo wako toka Monday, Tuesday, nisikusa umaulana. Ikifika Friday, Sunday, kanisa nini weibaza. Basi cheza day, dance day, ukiweza day, kama daude. Cheza day, dance day, ukiweza day, hata kide kide. Tunalala amuka, lala amuka, Yesu anapepea. Sure, sure, it's like one this. Now pick up on this. With Jesus on this. As we come, hum, nipe tabasam. Iguse mara moja na faham. Iguse mara moja cause you can. Iguse mara moja it's your turn. Iguse mara moja ni melan kwamba. East or west but a window mamba. Ayo, good people, good evening. Aya, oh my goodness, man. It's another new episode. It's another new week that the Lord has given to us. And so, ladies and gentlemen, we have every reason to rejoice and be glad in it, man. Karibuni sana ndani ya Kings and Queens Show. Na kama kawa, this being on a Monday, this is Concert Monday. Yani na kama umeona, nyume yangu ileo siko peke yangu, where I got my good friends, good people. Ndiyo tumeanza, tuonyeshe sasa what is Concert Monday. Na naona kila mtu kwenye room amepigilia, yani amevalia, hey, ama niseme tu amepigilia viatu tu vya kudance. Kila mtu, everyone is ready, energy kofiti, mzuka freshi. Na sitaki kuongea sana, this is Concert Monday. Let's talk more music. Kama kawa, ladies and gentlemen, kwa majina yangu siku zote sijabadilisha. And today, I'm your captain, Baraka Afrika. And also in the building. Only one and only the musical queen. Who is this? DJ Sage. Yo. Mambo vipi? Poa. Uko freshi? Uko freshi. Eh, manzee umefanya yani tukaanza na energy nyingine hivi different. Energy lazima. Eh? Lazima energy. Yani leo kwanza wakati unajua kwanza mimi by the way acheni niambie ukweli kina Njerige Tahi nimeingia kama nimechelewa. Kwa sababu jam kidogo ilinipata. Sikuwa mjini, I was out of town, lakini nikaingia kama nimechelewa. Na sasa wakati nafika good people wako hapa hivi manzo wamejipanga tayari. Yeah, and wanafanya kazi mzuri sana. DJ Sage. Yes. How is you? I'm good. Mm-hmm. Yeah. Weekend imekuwa aje? Weekend imekuwa fiti. Uh-huh. Kabisa. Kabisa. Yeah.
kabla nikuulize maswali na nikupatie salamu, ninaomba kwanza tuombe kwanza kidogo. Tukisharudi kama kawa what we do, ndio sasa nikupe salamu. Nimetumwa leo na watu wengi, alafu niko na mambo mengi leo nataka tuongee. Sawa sawa? Si utatuombea siku ya leo? Yeah. All right, tuombe basi. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you, Jehovah. We say thank you, Jesus, for this day, Jehovah. It's your power, Jehovah, for us to be here, Jehovah. We say thank you, Jehovah, as we have started this show, Jehovah. Be with us, Jehovah, and hadi tumalize. And katika jina la Yesu Kristo tuombe na kuamini. Amen. Hadi tumalize katika jina la Yesu, we say. Amen. Mbona utasema amen kwa nguvu? All right. DJ Sage. Yes. High five. So hiyo nimetumwa na director P. Akaniambia manzee Baraka leo nachelewa lakini fika kwanza patia DJ Sage. Nimesali. Akaniambia mlikuwa naye mlifanya shughuli. Yes. So unajua story. Yes, sasa siwezi nikauliza mlifanya shughuli gani? Yeah, but during before that kabla nataka tukimbia break kidogo but kabla tujenda break I got my good people. Niko salama? Niko salama. You look amazing. Energy iko. Uko salama? All right. So ladies and gentlemen, tukisharudi nitakuwa nawaambia hawa ambao niko nao hapa ni kina nani. So DJ Sage, nataka kwanza tukimbie a good commercial break kiasi and then turudi sasa tukipiga energy. All right. Producer wangu uko sawa? Permission granted? Ah, awesome. Ni sawa sawa. Check on the beat. Sudani ya andaman. Domana nilikimbia katika injili ya baba. Nikimona nitasimama. Sudani ya andaman. Domana nilikimbia katika injili ya baba. Nitasimama. Wanipa nguvu kasa. Nanikona kasa. Nanikona imanika Abraham. Sudani ya send Samuel to go and anoint David as the king of Israel. The same way God anoint me, mimi na wewe, so that we can be kings and queens in our own capacity. Tuko hapa kuinspire, educate, and most of all, entertain. And this is where we'll be sitting down with celebrities of different calibers. We listen to their stories behind the glory. Pali ambapo Mwenyezi Mungu amewatoa na pia pali ambapo Mwenyezi Mungu anawapeleka. Na pia tuko na live music, so dance with us, vibe with us, wherever you are watching us from. You are watching Goshen Wonders TV. Breaking destiny limits. Dunamis International Gospel Center presents Nairobi, Kenya, Healing and Deliverance.
Nairobi. Come and experience salvation, healing, deliverance, miracles, signs, wonders, and the almightiness of God's power. Special feature includes Ministers Conference holding on Thursday the 16th and Friday the 17th of May 2024. Time 9 a.m. For inquiries, call plus 254-7586-55045 or call plus 254-7577-662-61. Invite everyone. Jesus is Lord. Check it out, check it out, check it out, check it out, check it, check it, check it, check, check, check it out. Christ, I'm a fanya people do. Check it out, Christ, I'm a fanya people do. Check it out, Christ, I'm a fanya people do. Check it out. Cheza chini, cheza ndogo, cheza chini, cheza ndogo, cheza chini, cheza ndogo, cheza chini. Kujifanya high class tulia tia tui. Ga copy Jesus, Yesu ndio na ga Proverbs 31, usi copy 8 figures. Achana pesa usi 46 figure. The house of the Lord be your home. Sikuizi na shinda kejani kama mzeko. Be stand out kwa bakie kama ko. Be brand tumenishangaza niko o. Be okay ni God amefanya enda nuo he did it. Yesu ndio kusema enda nuo he did it. Nani nina Yesu nitako kubiri. Mini naro, mini naro. Holy Spirit enda nuo di. Nisi kwa na noti, nisi kwa na noti. Shetani tunamzika hizi matanga. Nguvu ni za Yesu si za waganga. Kuna mkubwa, enda chini Mamorio,
Wasupa ah. Omera inkrimabel. Wakati imefika ya step, step, step on the water. Step, step, step on the water. Move your left foot forward. Step on the water. Bend your right foot forward. Step on the water. Namisa doto unaota. Step on the water. Unangoja uitwa kabuka. Step on the water. Kama uitwa kasote. So, so, kama bado umelala. Weka imani kwa Mungu. Mungu ni ukunje sauti na longi. Step on the water. Unapuna na pesa nse. Nikipiga simu kweli we unanilenga. Unapea simu sami. Aniambia sio sahi. Wenjili ulilenga. Pepo ulipenda. Na vile Yesu ametenda. Welcome lenga wili. Sinajua sahi. Mozangu za science me hit. Usijifanya ujasikia nabi. Hata mademu ameni naki times three. Sisiki zangi ma secular. Mana baba na kumita. Sisiki zangi za dunia. One time, two time. Take a day on the beat. Kile minataka tu. Sema kitafanyika. Kitafanyika. Kile minataka tu. Kisema kitafanyika. Kitafanyika. Baba neno moja. Moja tu. Sema kitafanyika. Baba neno moja. Moja tu. Sema kitafanyika. Sema kitafanyika. Sema kitafanyika. Sema kitafanyika. Kila mtu kila mshoti baba baba. Sema kitafanyika. Tu hata kama una do maisha inabo, ata bila izodo, maisha bado inako, ai, oya ijalishi maze we ni nani, we ni wa Nairobi ama mashinani, we mse mpua ama kisirani, lazima unajua Mungu ni nani, ai, ai, you know, usipo dance, yata sifiwa na mawe, ai, ai, you know, usipo dance, yata sifiwa na mawe, katika, katika, naona uhi dakika, katika, katika. Naona uhi dakika. Kama udansa na bo. Chaka ene. Ukatika una bo. Una bo. Ati umeokoka. Finia. Umeokoka uko. Finia. Umeokoka. Finia. Umeokoka uko. Finia. Basi wakunyamu ketepa. Kimangoto the mission is your membato wacha kawa na nitengeze makao huko kwa Christ dada hakuna usoto wacha nikuchekesha ati walisema ati gospel limedeli kumbe Christ uko juu anawacheka tu tema kateme kaseto kamende aa ujinga zileke kataka kateme zileta kuchoma kirende aa madoma kiva ilibidi niokoke ndo niwashe jiko. Siko kwa kanaliti juu niko ritho. Ulimi bado rithe risazi zipo. Mistari bado kali na mizani zipo. Silabi simple kama A-E-I-O-U. Rudia mara twice A-E-I-O-U. Kati chingi za kauli na cha impromptu. Subiri usichizini. Two fingers in the sky. Kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudeside. Tuzikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive. Two fingers in the sky. Kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudeside. Tuzikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive too. Have it kaki blow through. Boss Jesus. Check in if you come through. Boss Jesus. So follow if you want to. Boss Jesus. Nobody can stop you. Boss Jesus. Kabit kaki drop to Boss Diesel. Chicken ikki come to Boss Diesel. So follow if you want to Boss Diesel. Nobody can stop you Boss Diesel. Boss Diesel. Boss Diesel. Boss Diesel. Boss Diesel. Wanauliza kolo kwani ulienda? Okay. Wengi hawajui nilishabanduka. Kama shujaa si nilipata rufa. Chupazia za hekalu zilisha raruka. Yo, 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 good people, good people. Weh,
I told you, this is Concert Monday, ndani ya Kings and Queens Show. And by the way, kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza, karibuni sana. And we are live at Goshen Wonders Television, pale mainstream, YouTube and Facebook at Goshen Wonders Television. Na pia we are live at fan page ya Baraka Africa, na pia fan page ya Joy Sage. Ladies and gentlemen, karibuni sana, karibuni, karibuni sana, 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 sana. Unajua, siku nyingine kama ya leo, hamtakuja kuiona. And before that, kabla DJ Sage ujongea, kuna watu wananiuliza, hawa wenye Baraka Afrika leo umekuja na wao, ni kina nani? Let me introduce to you, ladies and gentlemen. Nyinyi mnaitwa kina nani? Yo, we have the one and only Sage Nation Dance Crew in the house. Yani siku ya leo, by the way, we are launching it live for the first time, ladies and gentlemen, Daniel Kings and Queens Show. Familia inaendelea kupinduka, inaendelea kupanuka, familia inaendelea kuwa kubwa. Jameni, simu nipigie hata intro yangu makofi, bwana. Nipigie intro yangu makofi, ya, awesome, awesome. Ladies and gentlemen, hawa ni Sage Nation Crew, Dance Crew, Sage Nation Dance Crew. Wako hapa, unaona energy iko sawa, lakini we broja, so sijui mbona, utaniambia tu, awesome, awesome. In the meantime, tutakuwa tukipiga no story, but before we go straight to the word, DJ Sage, umeniambia leo uko na salamu zangu, hebu nisalimie kwanza, nisalimie kwanza, eh. Sasa Baraka. Poa sana. Mko aje? Mimi niko fiti. Uko fiti? Eh. Na uko na energy? Ehe. Mm. Mimi niko na energy. Uko na energy? Wewe unaona jasho ishaanza kutoka. Ngoma hiyo ni maji. Uko sure? Hiyo ni maji. Sijanyeshewa, uliza vin drama. Uko sure ndani eh? Uko sure? Mimi sijanyeshewa. Ah. Eh. Ah, nilitumwa salamu by the way. Mhm. Na wale Donnie, mm-hmm. My mom, mm-hmm. aliniambia nikusalimie sana, mm-hmm. na msichana anaitwa Lillian, mm-hmm. Aliniambia nikusalimie, mm-hmm. Yeah. Alright. Sijui kama unamjua. Namjua. Unamjua? Namjua. Aliniambia nikusalimie, uh-huh. Na Karo. Uh-huh. Aliniambia ukikosa kusalimia Baraka. Aha. Uh-huh. Aki wewe. Aha. Uh-huh. Usikuje home. All right. So DJ Sage, mm-hmm. unajua hapa nimesimama kwa stage ya wenyewe. Mhm. Eh, na nasikia kuruka kitu kananiambia Baraka dive uruke mm-hmm. kwenye stage yako. Mm-hmm. Eh, sasa kabla niruke kwenye stage yangu DJ Sage, mm-hmm. umeniambia uko na surprise yangu siku ya leo. Yeah, si, yeah. Before hata uniambie surprise, mm-hmm. si utukaribishe live na mimi, mm-hmm. Nikuwe nikisalimia wa watu sababu mimi sijawasalimia siku mzima, mm-hmm. hata wengine hapo hivyo wananiuliza, yani bro, yani uwezi ukatusalimia siku ya leo man. Sasa kabla niwasalimie, yeah. wewe tukaribishe, mm-hmm. na mimi sasa niwasalimia haraka haraka. Sawa. Eh. So guys, mm-hmm. ladies and gentlemen, welcome to the Kings and Queens Show, where we say feed the groove, feed the vibe, feed the music. Tuko live pale Facebook at Goshen Wonders Television, YouTube at Goshen Wonders Television, kila mahali wetu tafute at Goshen Wonders Television. And as you can see, ndani ya nyumba, tuko na madancers, wanajita the Sage Dance Crew Nation. So welcome, welcome guys. Tuma request yako pale, tutakuchezea music yote unataka. Leo ni more music, less talk. More music, less talk. Hashtag Concert Monday. Yo man. Yep. DJ Sage. Yes. Sasa ndio tumeanza. Tumeanza. Na leo kwa sababu leo ni Concert Monday na mm-hmm. let's talk more music. Mm-hmm. Leo naomba basi kwa haraka haraka. Mm-hmm. Scripture leo. Mm-hmm. Leo tunapiga story. Yeah. Ni sawa sawa. Yeah. Kumbuka this month, ladies and gentlemen, we are speaking about dedication. Dedication. Sawa sawa. Yeah. Na tukiongelea kuhusu dedication, mm-hmm. dedication tuliona ni jinsi ambavyo ya kujituma, kujituma, unajua. Kujituma. By the way, big flowers to you DJ Sage. Mm-hmm. Kukua kwenye Kings and Queens Show. Thank na baada ya kukua kwenye Kings and Queens Show, mm-hmm. Mungu akakupatia maono, akakupatia uwezo, akakupatia neema, yeah. ukaanza Sage Nation. Sage Nation. Ndani ya Sage Nation, yeah. tayari sasa hivi we have a new dance academy in town, new dance na academy. Wanafanya kazi vizuri. Sana. And ladies and gentlemen, yeah. leo mm-hmm. tunapiga story. Yeah. Ni sawa sawa. Yes. Kwa sababu leo tunapiga story, mm-hmm. kwa sababu siku ya leo tunapiga story. Yeah. Script yetu ya leo, mm-hmm. nataka ikue kwenye word. Mm-hmm. Tunaipiga kama story. Yeah. Ni sawa sawa. Yeah. Na nyinyi dancers wangu, mm-hmm. mujitayarishe kwa sababu, tukirudi, mm-hmm. mutakuwa mnajipiga introduction pale, na pia tutakuwa na maswali, yeah. na kuna zawadi. Yeah. Kuna zawadi. Kuna zawadi. Na mshindi wetu, by the way, mm-hmm. wa last, wa
Kikwetu Friday. Kikwetu Friday. Alishinda zawadi yake. Alishinda. Douglas Maina, ulipokea zawadi yako bro? Mm-hmm, tuambia kama ulipokea. Eh, tuma pale utuambie jameni ulipokea pale zawadi. Wasione kama tunawadanganya. Wasione ni kama tunawadanganya. Si ndio DJ Sage? Yeah, yeah. All right, yeah. So DJ Sage. Yes. Story story. Story come. Story story. Story come. Long time ago. Yes. In Israel. Mm-hmm. Kulikuwa na jamaa moja. Moja. Huu jamaa walizaliwa wakiwa wawili. Wawili. Na wacha ni rudi nyuma kidogo. Mm-hmm. Baba yake, mm-hmm, baba ya ujamaa, mm-hmm, aliambiwa ahame. Ahame. Sawa sawa. Yeah. Atoke, aende mahali ambako ajui. Ajui. Na akatoka na akatii kabisa, mm-hmm, na akahama. Mm-hmm. Unajua, ni kama, mm-hmm, wewe DJ Sage. Yeah. Sasa hivi Mwenyezi Mungu, unaishi mtaa gani DJ Sage? Naishi mtaa wa Ruiru. Ruiru. Yep. Mwenyezi Mungu akwambie sasa wewe toka Ruiru, mm-hmm, wewe enda tu, mm-hmm, wewe panda matatu, wewe fika pale, fika CBD, mm-hmm, wewe panda tu gari yenye nitakuonyesha, mm-hmm, wewe enda tu. Nienda tu. Unajua? Mm-hmm. So huyo jamaa akatoka akaenda, mm-hmm, na alipoenda, mm-hmm, hakuwa na mtoto. To cut the long story short, mm-hmm, akabarikiwa na mtoto. Huo, mm-hmm, mtoto yake akagrow, baada ya kukua, mm-hmm, akaoa. Wow. Baada ya kupata jiko, mm, akaambulia ujauzito. Unajua, mm-hmm, anajaribu kutumia Kiswahili sanifu. Mm-hmm. Yeah, akaambulia ujauzito. Yeah. Baada ya kuambulia ujauzito, mm-hmm, alikuwa na wana wawili. Awili. Mapacha. Mm-hmm. Vijana, mm-hmm, mataifa, mm-hmm, mandume, masimba. Mm-hmm. Eh, walikuwa nasumbuana. Kusumbua lazima. Siku ya kuzaliwa, mm-hmm, walitoka wote wawili. Huyu mdogo akasema yeye mimi siwezi acho bwana. Mm-hmm. Siwezi. Bro yangu atoke aje? Naye akatoka kama amemshikilia. Yeye akatoka. Kawaida ya watoto wakakua pamoja, mm-hmm, wakakorofishana, hizo ni kawaida zote. Yeah. Baada ya kukorofishana hapa na pale, mm-hmm, kidogo hivi, mm-hmm, wale wana wawili, mm-hmm, ikafika wakati sasa wameshakuwa watu wakubwa. Huyu mdogo, mm-hmm, akamdanganya ule wake mkubwa, ule ndugu yake mkubwa, akamwambia bro, kama uko njaa, mimi nakupatia supu ya dengu. Mm-hmm. Baada ya kula supu yangu ya dengu, ukubali mimi nikuwe firstborn. Yeah. Kijana wetu mkubwa akakubali. Mm-hmm. Akatoka hapo, akatembea. Sasa tumeshatoka kwenye story, sasa tumeingia kwenye the main story sasa. All right. Ladies and gentlemen, kama ujio, yeah, story, we are speaking about Jacob. Mm-hmm. Jacob of the Bible. Mm-hmm. So Jacob ametoka, ametembea. Mm-hmm. Ikafika mahali, alipigana na malaika usiku mzima. Yeah, akavunjika mguu na akasema, jo bro, mimi sikuachilii wewe. Mm-hmm. Na baada ya yote, alifanikiwa, mm-hmm, akaoa, mm-hmm, akapata vijana 10 na wawili. Yeah, sure. Na sasa kupata vijana 10 na wawili, mm-hmm, naomba sasa tena toke kwenye hiyo story, sasa tuingie kwa the now the real main story. All right. Tunaongelea kuhusu Joseph. Joseph. Joseph alikuwa last born. Mm-hmm. Sitaki kuuliza maswali. Mm-hmm. Najua mlifanya CRE, kina vin drama tafadhali, eh. Mm. Maswali bado. Maswali so, bado. So kijana wetu Joseph, mm-hmm, alikuwa amejituma. Yeah, kabisa. Remember you are speaking about dedication. Dedication. Alikuwa amejitolea, I say. Yeah. Vikubwa vinoma. Mm-hmm. Alijidedicate. Kabisa. Kwa kila namna. Mm-hmm. Sawa sawa DJ said. Yeah. Na ikafika mahali, mm-hmm, ndugu zake wakaanza kumsikilia wivu. Mm-hmm. Wakamuuza. Mm-hmm. Ati kwa sababu aliota. Unaona? Mm-hmm. Wakamuuza, akapelekwa pale Egypt. Baada ya kupelekwa pale Egypt, mm-hmm, huja mama Saibu baada anamfuata. Anamfuata. Amepelekwa kwenye chumba cha Potifa, mm-hmm, kidogo hivi amedhiakiwa, sijui ameakiusiwa, sijui nini. Mm-hmm. Ashafungwa. Baada ya kufungwa, mm-hmm, sasa hapa ndio dedication inaanza. Yeah. Tukiwa pale kwenye Potifa, kwa nyumba, mm-hmm, ya Potifa, mm-hmm, Potifa, mke wa Potifa, kile kitu ambacho alikuwa anakitaka, mm-hmm, Joseph alimwambia, kwa nini nijilagai na nimkosee Mwenyezi Mungu? Kweli. Akamwambia, mimi ndio hapa kwenye hii nyumba. Mm-hmm. As a slave, nimepatiwa ruhusa ya kila kitu, lakini sijapatiwa ruhusa ya nani? Ruhusa ya kukugusa wewe. Sasa mbona nijilagai mimi kama, mm-hmm, Joseph, yeah, na kisha nimkosee Mungu kwa sababu yako, sababu ya vitu zako ndogo? Kweli. Unaona hiyo statement? Yeah. Inaonyesha dedication. Dedication. To cut the long story short, mm-hmm, Joseph alifungwa, mm-hmm, akakaa gerezani. But siku moja kwa sababu ya dedication yake, vile hata akiwa hapo kwa cell hapo ndani, akiwa in jail, mm, asha interpret dreams za watu hapo ndani na zikaja kuwa true. Mm-hmm. Na baada ya zote kutimia hivi, mm-hmm, mfalme aliota. Mm-hmm. Na baada ya kuota, mm-hmm, jamaa moja akamwambia, hiyo ndoto yako, mm-hmm, kuna jamaa mimi naweza kuambia. Yeah. Anaweza akakwambia uliota nini. Mm-hmm. Wakaleta Joseph. Yeah. And the sweet part of it, mm-hmm, after dedication, mm-hmm, Joseph became, mm-hmm, the governor.
of the land. Of the land. Wacha tufike hapo. Tufike. Hiyo ndio story yangu, guys. Guys, mm-hmm. Hope you enjoy. So, DJ Sage, yes. Speaking about dedication. Yeah. You don't need to compromise. Mm-mm. Kwa sababu vijana wengi, by the way unaweza ukasema ukweli DJ Sage. Yeah, sure. Vijana wengi wamepoteza mwelekeo kwa sababu ya kucompromise. Kweli kabisa. Kwa vitu vidogo vidogo. Vidogo tu. Vidogo. Atio, small things. Unataka kuwa star. Mm-hmm. Sijui. Ati leo uamke useme today I wanna be a star. Yeah. Nani amekwambia bro? Kila kitu huanza chini. Pale chini. Kwenye msingi. You must struggle. Kabisa. Lazima, lazima. Kufika. Lazima. Na uambia aje DJ Sage, mm-hmm. The more the foundation is deep, mm-hmm. and strong, yeah. The more the bright and strong, mm-hmm. is the destiny. True. Kwa sababu kama Joseph angekubali kupiga one night stand na mke wa Potifa, mm-hmm. jameni angekuwa governor of the land. Atuseme tu kweli. Kweli. Ama hiyo si ilikuwa, okay, ni sawa, angekubali. Destiny yake ingefikia, angekuwa governor of the land. Angekuwa. Destiny yake Mungu kweli angemwachilia. Mm. Ufai kucompromise kwa sababu ya vitu vidogo. Ufai. Tukirudi hapo nyuma, mm-hmm. tunaona Jacob, brother yake sasa Esau, mm-hmm. aliuza urithi kwa sababu ya njaa. Imagine DJ Sage, mm-hmm. Esau, mm-hmm. aliuza urithi kwa sababu ya njaa. Mm-hmm. Imagine. Wewe sasa Lillian, hey. Ama Morris, wacha nimtumie Morris. Mm-hmm. Wewe ukidanganya Morris, mm-hmm. eh? Mm-hmm. Ati umpe supu ya dengu. Mm-hmm. Ai. Ati ndio ukue firstborn. Alafu wana compromise. Ai. Ufa, you don't need to compromise. The power of dedication. Kama unataka dreams zako ziwe true, mm-hmm. usije ukacompromise kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Kweli. Vumilia. Dedication, yeah. pays. Walisema mvumilivu ula mbivu. Ula mbivu. Yeah. That's my point. Mm-hmm. We are live, ladies and gentlemen. Yeah. Ndani ya Kings and Queens show. Yes. At Goshen Wonders TV. Yeah. Pale Facebook, pale YouTube. Mm-hmm. Watu wameanza kuingia. Kabisa. Uh-huh. Yeah. Wengi, wengi, wengi. I can see wameanza kuingia, mm-hmm. na ma request ziko. Ziko. Ziko kwa wengi. Alright, alright, alright. Yeah. Before we dance, mm-hmm. date 16 date and 16. Date 17. Yeah. Next month. Next month. May. Mm-hmm. Ladies and gentlemen, mm-hmm. tuko na form. Tunawapenda DJ Sage. Tuko na form. Tunawatolea form. Na si form kidogo. Si kidogo. Si kidogo. Kubwa. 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 A big one. Aya, ya. Hey. Wale wenye mnani follow, tukimalizi hivi show, hemu muangalie page yangu mtaiona. Angalie. Ni form kubwa. Mm. Unajua tunazungumzia kuhusu nini DJ Sage? Of course. We are speaking about the big crusade. Crusade. Kenya Healing and Deliverance Crusade. Yeah. Iko hapa Kenya tarehe 16 na tarehe 17. Yes. Tutakuwa live. Live. Pale Kasarani Stadium. Stadium. Mm, Kasarani haiko mbali. Haiko mbali. Iko, in fact, iko katikati ya Nairobi, mm-hmm. na Kiambu County. Mm. Iko hapo tu katikati. Hapo tu katikati. The big Kasarani, yeah. Stadium. Mm-hmm. Tutakuwa hapo. Yeah. And guess who will be ministering? Mm-hmm. The man of God all the way from Nigeria. Nigeria. Anaitwa Pastor Dr. Paul Eneche. Mm-hmm. Together with Mrs. Dr. Pastor Becky Eneche. Mm-hmm. Watakuwa wakiminister. Yeah. Na wachungaji wengi. Wengi. Wengi, wengi. Including, kutu kwa blessed. Including our own spiritual father. Mm. Dr. Reverend G. Nganga. Yeah. Pamoja na Pastor Victorious Nganya, mm-hmm. watakuwa pale ndani. Yeah. Na wachungaji wengine wengi wengi. Wengi itakuwa sana. Nikiwa mention in a few. Mm-hmm. And this Sunday, mm-hmm. kama utawatch Good Morning Wonders, mm-hmm. this coming Sunday ukiwatch Good Morning Wonders show asubuhi, yeah. utaona. Watakuelezea vizuri into details. Hey, kina John Anvil, mm-hmm. watakuelezea more into details. Yeah. Na before that DJ Sage, yes. siwezi taka mtu akose. Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm. Toka kule uliko, Vini wewe njoo. Unasikia? Vin. Toka kule uje. Eh, hey, pia Vin drama atakuwa na, yeah. minister. Vin atakuwa na minister. Atakuwa pale kwenye sound. Eh? Yeah. Ama Vin utakuwa kwenye drama, wewe utakuwa kwenye drums ama utakuwa kwenye sound? Kwenye drums. Kwenye drums. Awesome. Kute, na unique kwenye sound. Awesome, awesome. Awesome. Itakuwa awesome. Fiti and the whole crew, yeah. and cast. Mm-hmm. Ya Kings and Queens, Kings and Queens show. Yeah. Cast yote itakuwa huko. Madirector wote. Wote. Goshen Wonders TV yote jameni. Yote. Sisi wote tutakuwa kule. Kabisa. Don't kina miss. Director P. Yeah. Kina producer Jewel. Mm-hmm. Producer wetu wa siku ya leo Joy Wawa. Mm-hmm. Kina Pato Kingori. Kina Pato. Kila mtu. Yeah. Wote tutakuwa kule. Wote. Usikose. Usikose. Anis kama. Tafadhali. Usikose. Tafadhali. Lucy K. Blessed. Tafadhali. Kwanza wewe ukikosa jameni. Ai. Unakosea. Eh? Pastor Sa- James. Mm-hmm. Usi, wewe hata una excuse. Wewe utakuwepo pale. God bless you so much. Yeah. And by the way, mm-hmm. umesalimiwa sana, mm-hmm. na the family of Pastor James.
Wamenambia Baraka mnafanya kazi mzuri sana. Asante. Salimia DJ Sage. Na umwambie leo energy iko sawa. Wako ndani ya nyumba. Wako ndani yani wako connected. Pastor James, senior deaconess. Familia wale watoto wote hivyo familia mzima iko hapo ndani. But then nimeambiwa nikusalimie na Devi Wisdom. Devi Wisdom? Yeah. Yeah, nimesalimika sana bro. Aliniambia nikusalimie. Yeah, tulikuwa na yeye jana. It's been a while. Tujaonana bro. Ntaftane, ntaftane. Tulikuwa naye jana kaniambia, naonanga tu Baraka kwa show, but hatujapatana, it's been long. But ukifika kesho, nisalimie. Alright. Salamu zimefika. Nimepokea salamu zako. Yeah. Saki tuonge sana, nataka kwanza tu watch, tukimbie break kidogo. Yeah. Baada ya kukimbia break kidogo, turudi, but before tukimbie. Yani leo ni siku kubwa. Yani jameni, mmeamua leo kunisurprise. DJ Sage akaniambia Baraka wo niko na surprise ya kwako. Today I have your surprise. Kidogo kidogo hivi. Producer Joy Wawa ananiambia Baraka tukitoka hapa. Tunaruka Kamakis. Sasa kitu utafanya? Tunaruka. Ngoja kwanza. Baraka tukitoka hapa tunaruka wapi? Kamakis. Haya nini nitafanya? Kitu utafanya? Ni utulie. Tukupange. Nitulie unipange. Wewe tulia, uacha kelele mingi. Mimi nitaacha lakini kama Joy Wawa tayari ameshaniambia bro tukitoka studio. Sasa sawa, kama unajua kuna surprise basi nyamaza. Ni sawa. We will surprise you. Yeah, you just relax. Ni sawa sawa. Yeah. Patoke Ngori ananiuliza namba mpesa ni gani? Bro acha kwanza nitoke show nita camera. Nitakutumia. Yeah, so ladies and gentlemen, yes. Tukitoka from this commercial break, yeah. We'll be back with energy. Sage Dance Crew Nation wako tayari. Kondani. Are you ready my people to dance? Fanyeni hivi kama mko ready ku dance? Awesome. Na waona. Yeah. Yeah man. Yep. In a few. Yeah. We will be back after a short break. After this short break. Yeah. You know it, you know it's fancy again. Nare, Nikki come through and Anita. Nare, utakuwa na cha gang gang, utakuwa solo kikuna mapen pen, kuna hero pala kuna Mark Mende, utawika pala kuna cha ku maintain, wetu zidi kuzi shikisha, pombe zidi kuzi itisha, sema tumi nina kutisha, bluki zidi kuni kulisha. Ukundu ina kupele kanarien, we unataka tuku spin na mayen, unafeel uko safe juko na gang, kuja kwenye Christ tuku pia kuna shen. Kipanda na unga hizo vitu ndogo. Umekonda na yule ameunga hizo vitu ndogo. Unashinda unalia kusota hizo vitu ndogo. Kaburini alishinda takifo hizo vitu ndogo. Hey pipi de, unajua bila Yesu ni tiki de. Ai, mimi bahati de, nakwambia shida zako ni ndogo de. Ai, anakucheki de, every day, ukicomplain to your holiday. Izo vitu ndogo de, mbele yake dogo dogo kama odede. Ai, na unashinda ukilia kusota izo vitu ndogo. Ai, kaburi ni alishinda takiko izo vitu ndogo. Izo vitu ndogo ndogo zikuimbe. Na pia wakamchapa. Na shinda
some of ya. You might think me a speaking tongue, I saw me break it down via fear, understand this simple time. As you can see, already the boy just stand firm, so guess what? The boy is about to get up and say, ha! That in the mundane 15 admitted. A man with the most, I cannot be a victim, Mika. The maybe thing that did the career private, Mika. The maybe thing that did the career private, and say, ha! Spiritual taekwondo. What you defeated by the demon, man, me say no. Proclaim Christ and this devil have been no. Proclaim Christ and this devil have been no. Me no need a six pack. Bible and me and then have to be Satan pack. What him put together, nobody can put a pack. What him put together, nobody can put a pack. Shoot Satan. Pack. And what we do? Shoot Satan. Pack. Cock your gun. Shoot Satan. Pack. Devil have been dead. Pack. When one intend to salvation, he might get the lighter cause the way we are born. Sons and the daughter say, demon feel bitter, angel feel better than a standing child. So do you identify? How can you be so you can if you not read the Bible daytime, you carry Bible night? The Kabok will never this. Sit in the Kristo na pena kukatika. Sta Kristo kangoma kameshika. Mim Kristo na pena kukatika. Sta Kristo kangoma kameshika. Kameshika kangoma kameshika. Kameshika kangoma kameshika. Kameshika kangoma kameshika. Kameshika kangoma kameshika. Tukubaliane, tunapenda ku dance. Ndio nimetoa ngoma, wazito wa dance. Si hata mbinguni tunaenda tuku dance. So acha story wewe amka leo tu dance. Nana kuna swali, Yesu ndio jibu. Sikiza gospel joy itakutibu. Haina vurugu, taratibu. Ita hata madei haina maaibu. Kameshika kama ngoma za munishi. Vitu safi hatutaki vitu fishi. Ongeza energy kama mtu wa medishi. Tumwaza za kitambo, kameshika. Tukuja za kisasa, kameshika. We watu siasa, kameshika. Oya tuenda sasa, kameshika. Ni mkristo napenda kukatika. Kakristo kangoma kameshika. Ni mkristo napenda kukatika. Kakristo kangoma kameshika. Kameshika kangoma kameshika. Kameshika kangoma kameshika. Kameshika kangoma kameshika. Kameshika kangoma kameshika. Ebu imagine kameshika na ¡Gracias!
blessed, nimetoka ni mbali for sure. So kila siku niko chini ya jua. Dada so my Jesus, minta chafua. Ameondoa zuku, zuku, maisha toka. Kama bairo, mi ningeliwa na mama.
Yesu namba moja siyo namba tu. Nimesoma Biblia siyo kanga tu. Ikwake sina noma sina bololo. Siko peke yangu siko sololo. Nipate kanisani siko ngololo. Asingizi baridi siko mololo. Na sitafuti tena. Iza shetani sitafuni nimetema. Nimezaliwa tena. Kumina Yesu wakimia zopema. Oh oh yeah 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 yeah. Kwa Yesu niko fiti sana. Yo, ladies and gentlemen, we are back once again. Na kama kawa, kama dawa, eh. Manze, niluambia, this is Concert Monday. Na siku ya leo tuko hapo, tunapiga mzuka. Energy flash, kila kitu fiti. Leo tunawatesa kuwatesa. Leo tunawatesa kuwatesa, ladies and gentlemen. Musiende mbali kwa sababu we got you. Yani leo, kila kitu kiko sambamba. DJ Sage, yes. Do you know what? What? Leo nimepigwa surprise moja kali. Walai. Kabla at, yani leo sijui umeniamu. I wish today it was my birthday. Mm-hmm. Kai. Lakini Mungu ni mwema. Itakam tu. Itakam kwa sababu siku ya leo. Mm-hmm. Ladies and gentlemen. Yeah. Register. Mm-hmm. Inasomewa hapa, hapa live hapa. Leo. The prefect live. Is in the house. The prefect. The wapi makofi. Wapi makofi ya prefect jameni. She's in the house. She the is in boy, the building. The chaplain. Yeah. Litz. Daktari. Yuko ndani ya nyumba. Yuko ndani. Yani leo ameniambia hivi. Mm-hmm. Unajua by the way. Yeah. Ilikuwa ni public demand. Yeah. Oh Baraka Afrika. Mm-hmm. Tunataka kuona weo prefect ni nani. Mm-hmm. Eh, nikamwambia okay. Tutafanya mambo ya kwetu. Yeah. Tukafanya. Tukafanya. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Litz hey. Hata siku mpata, hata siku mconsult. Mm-hmm. Amefika tu kwenye studio. On time. Akanipigia. Mm-hmm. Akaniambia bro, I'm here. Mm-hmm. Kidogo hivi kuenda kumsalimia mimi nadhani ameniletea hand copy, mm-hmm. hard copy ya register, mm-hmm. akaniambia sina register leo. Mm-hmm. Let's go to me. Mm-hmm. Nakuja kuisoma hapa live. Anakuja kuisoma hapa hapa live. Live. Nikwambia jameni furaha kwangu. By the way, Dr. Litz, karibu sana. Welcome, I welcome. Appreciate. Yeah. Mwenyezi Mungu akubariki sana God kwa kuja. You. Na ameshafika tayari. Ashafika. Mtu mwingine. Mm-hmm. Steph. Champion. Champion. Hata ananiambia, mm-hmm. Baraka si hata mimi nimevaa uniform. Mm-hmm. I want to dance with Sage Nation Dance Crew. Nikwambia ni sawa. Tukitoka break, wewe jitayarishe. In the next hour by the way. Sasa mm-hmm. sangapi hivi? Ah okay. Tukitoka hivi break, mm-hmm. tuna dance. Tuna dance. Ladies and gentlemen, let me introduce to you once again, the mm-hmm. Sage Dance Crew Nation. Wako hapo ndani ya nyumba. Muko salama? Salama. Habari zenyu? Nzuri. Muko fiti? Eh, tuko fiti. Sasa tuanze na nani? Mkubwa ni nani? Mdogo ni nani? Eh? Mkubwa ni nani? Mdogo ni nani? Eh? Or, nianze na yoyote. Alright. Kabla nianze na yoyote, ningetaka ni request. Siku ya leo. Njeri getahi. Acha ni request. Producer Jewel Wawa. Unaweza niletea serviettes. Tafadhali kama ziko kidogo, save tu, kiasi tu, naona kuna watu, kidogo tu, save tu, awesome, wanashugulikia, thank you. So, nyinyi ndio Sage Dance Crew Nation, yeah. Muko salama? Kabisa. Nianze na yoyote? Yeah. Alright, sasa nianze na nani, sitaki mapendeleo, ladies first ama men before? Ladies. So ngeni hapa tupige story, so... Ladies. Mm-hmm. Tusongeni hapa hivi tupige story. Huh? Okay, DJ Sage. Yes. Turudi kwako kwanza. Mm-hmm. To introduce kwa your people. To introduce to your people. Ladies and gentlemen. Mhm. Walio ndani ya nyumba mm-hmm. today mm-hmm. themselves. Mhm. The Sage Dance Crew. Mm-hmm. Sage Dance Nation. Mhm. Ya wako ndani ya nyumba. Mm-hmm. Nimeona wako na energy. Yeah. I like that. Mm-hmm. Yeah. Sasa niulize. Mm-hmm. Sage Dance Crew ni kina nani? Sage Dance Crew. Ehe. Ni dancers. Tunaona ni dancers kabisa. Wametokea wapi? Sage Dance Crew. Uh-huh. Wametokea tu hapa tu. Mm-hmm. Yeah, after the DJ Sage, mm-hmm. DJ Sage akafikiria, mm-hmm. Sage ni brand kumbwa. Yeah, kumbwa. Eish, mm-hmm. Nimekula mandizi. Usijali.
Uwe ni Njeri Getahi alikuletea kama sijakosea. Hapa Wailaina Mwaura. Ah, ni Njeri. Njeri Getahi. Yeah. Okay, sawa sawa. Yeah, said. Mm-hmm. Nikaona ni brand kubwa. Mm-hmm. Yeah, na nika tukaona tunafaa kwenda mbali. Mm-hmm. Yeah. Said aka come up na idea. Mhm. Said Dance Nation, said yeah. Anajua ku dance. Mm-hmm. Dance crew ikaingia. Mm-hmm. Na ndo hao sasa. Ndio hao. Ndio hao. All right. Yeah. Muko salama? Salama. Muna feel aje? Kidogo tu muna feel aje? Vizuri. Uko vizuri? Yeah. Unaweza ongeza tu sauti kidogo. Uwezi kuwa na energy ya kudansa alafu una energy ya sauti. Tuna feel salama. Una feel salama? Eh. All right, na wewe? Na feel tu. Songeni hapa, sijui mbona mnaogopa, nataka tupige story. Yeah, yeah, yeah. Mna feel aje? Tuko fit na feel poa. Mm-hmm. All right, mna feel mko fit kabisa. Yeah. All right. So, ladies and gentlemen, nataka mtu introduce. Na tunaanza, mmesema ni ladies first ama men before? Ladies. Ladies first. Yeah. Okay, wacha tuanze hapo. Kwa majina? Naitwa Rita. Mm-hmm. Yeah, as dancer. Mm-hmm. Abado ni... Ndio ile kamera. Oh. Ndio ile kamera, ndio ile kamera. Uh-huh. Naitwa Rita. Mm-hmm. Kwa hii, like, kwa hii dance, cinch, dance crew, mm-hmm. tumekuja kuwakilisha mm-hmm. na mastingo dedri huku. Za kumalo, kumalo. Yeah. Awesome. Uh-huh. Okay, naitwa Miriam. Uh-huh. A dancer, yeah. From a Sage dance group, uh-huh. tumeamua tukuje leo tuwakilishe. Muwakilishe. Naam. Okay. Energy yenu iko fiti. Yeah, sasa ni men sasa. Yeah. Men, haya sasa tusonge hapa mbele. All right? Mm-hmm. Karibu bro. Salama. Mm-hmm. Mimi naitwa Hudson Kinyo. Mm-hmm. I'm the dancer mm-hmm. of a Sage. Mm-hmm. And still I am a DJ. Mm-hmm. Yeah. All right. Uh-huh. Mimi ni Dojemo. Yes. Ama Amor. Uh-huh. One of the member of Sage Dance Crew. Uh-huh. Mimi ndio mkubwa wao hapa. Oh, wewe ndio captain. Yeah, yeah. Uko na energy bro, na umepiga look kama msanii. Otherwise, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Kings and Queens show, hapa tunapiganga tu entertainment, ku dance nini nini. And we hope mtarudi tena. Unajua? Yeah. Si mtarudi? Si ndio? Yeah, yeah. Yeah, na muache kunyamaza, muongee, mchanga. Yaani mkishafika hapa, eh, msi mko na DJ Sage pale. Yeah. Eh, energy inakuwa, amfai kuogopa. Sawa sawa. Yeah. Eh, kabisa kabisa. Kuna watu by the way wamesema mnafanya kazi mzuri sana kufika hapa ndani ya Kings and Queens show. Mimi nikiwaonyesha message zote zenye nimetumiwa hapa, wanasema oh wako fiti, energy yani iko sawa, kila mtu, kina Hilda Pure Glam wanasema mko sawa, kina Victoria Joy wanasema mko sawa, kina Unique Soundman wanasema mko sawa. Yani watu ni wengi. Niko na swali. Nyinyi kama Dance Academy ya DJ Sage ama Sage Dance Crew Nation kama Dance Academy, in next 5 years, jiangalie wewe peke yako, unataka kujipata wapi? Kwa kifupi, 30 seconds hata ni nyingi. In the next like 5 years, mm-hmm. tutakuwa more, tutakuwa dina a big mm-hmm. industry. Mm-hmm. Yeah. Wewe kama brand. Yeah, yeah. Right. Na wewe? Okay, like after 5 years to come, mm-hmm. hey, dancer mkubwa. Mkubwa. Wake Sage. Uh-huh. Pale ndani ya Sage Dance Crew. Uh-huh. Najua tunaenda mbali. Mm-hmm. Yeah, hii dance tuna okay. Tuna increase. Right. Uh-huh. Na like, hadi tunaweza fungua hadi TV yetu sasa. TV yenu. Okay. Awesome man. Awesome. Director P, we film superstars ndio hawa hapa. Mimi na mm-hmm. tukienda Bali. Mhm. Still tukipata watu wengine. Yeah. Yeah. So iko open DJ Sage. Yes. Iko open for everyone. Open for okay, everyone. Tukitaka kuwapata tuwapata wapi DJ Sage? Tupate Sage Dance Crew. Mhm. Kila mahali. Kila mahali. Yeah. All right. Sage Dance Crew. Mhm. Yeah. Okay, ladies and gentlemen, niko na quick fire. Maswali ya haraka haraka. Mm. But siwaulizi saa hii, nitauliza kabla tumalize show. Sindio? Yeah. Mko ready kunijibu? Ready. Okay. DJ Sage. Yes. Mimi na feel mm-hmm. tusome register. Tusome register. Hey, watu washaanza kuangalia masaa mm-hmm. na feel tusome register. But before tusome register, yeah. wacha niulize tu hizi quick fire questions sababu tayari ziko hapa. Ulize. Sawa sawa. Yeah. Aya, so niko na zawadi. Yeah. Zenyu. Sawa sawa. Yes. But hii zawadi ukijibu swali ukipata ndio unakula. Ni sawa sawa. Yeah. Mulikuwa hapa nikisoma word. Mulikuwa hapa nikisoma word, nikipeana story. Yeah. Mumekuwa? Yeah. Mukasikia kabisa. Yeah. Okay, hiyo story ilikuwa ya nani? Hiyo story ilikuwa ya nani?
Ongea, ilikuwa ya nani? Ya Joseph. Ya Joseph. Are you sure? All right. Ehe, ilikuwa ya nani? Amesema Joseph. Eh? Jiongelele wewe. Ilikuwa Joseph. Ehe, na wewe? Joseph. Joseph. Na wewe? The same. The same. Aya, sasa hiyo ilikuwa tu ku freshen up. Sasa ndio tunaingia kwa maswali. Eh, hiyo imeonyeshana nyinyi mko attentive in class. All right. Swali la kwanza. Lit daktari uko na swali ya kuuliza? Okay, sawa. Yeah. Swali la kwanza. Ama DJ Sage uko na maswali pia unataka kuuliza? Maswali? Ehe. Hebu uulize yako. Okay, acha niulize ya kwangu. Ehe. All right. Ehe. So swali la kwanza. Okay? Brother Isaac alikuwa anaitwa nani? Brother Isaac alikuwa anaitwa nani? By the way kwanza mumeokoka? Mumeokoka? Okay. Brother Isaac alikuwa nani? Tafadhali Douglas wacha kuambia, wacha kuwa hii story ni ya hapa tu, hii story ni ya hapa tu. Ehe. Brother Isaac alikuwa nani? Okay, in 5 4 3 2 1. Ama mnataka niwapatie answers? Tunapiga hapa story. Niwape answers. Niwapatie maswali. Niwapatie answers. Naweza wapatia choices. Haya, uko nayo? Eh, sawa bro. Kwa anaitwa Ishmael. Alikuwa anaitwa Ishmael. Yeah. Okay. Yushua alikuwa anaitwa Ishmael. Yeah. Okay. Sasa mama ya Ishmael alikuwa anaitwa nani? Mhm. Uko sure alikuwa anaitwa Ishmael? Eh. Ni sawa. Producer Jewel, that's a tick. Haya. Akona zawadi. Akona zawadi. Swali next. Ezra iko kwa Old Testament ama kwa New Testament? Ezra iko kwa Old Testament ama New Testament? Old. Nani anaji? Unainua mkono. Old. Old. Okay, ni sawa. Ulifanya siari? Yeah. Wewe? Yeah. Wewe? Wewe? Okay. Alafu mshindo kujibu. Ni sawa. All right. Swali ya mwisho. Okay? Swali ya mwisho. Kwa wanafunzi wa Yesu kulikuwa na Judas wangapi? Wawili. Wangapi wawili? Wawili. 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 Yule mwenye si famous alikuwa anaitwa Judas nani? Judas of Arimathea. Yo, man. Hey, hawa mesoma, wamesoma. Judas of Arimathea. Hey. Okay, ni sawa. Mwalimu wenyu asante. Thank you. Hey, mwalimu wenyu wa Sunday school nataka kumuona. Tutamtafuta. Osa, mosa, mosa. DJ Sage. Yes. Hey, manze, mimi naomba sasa. Kila mtu hapa atapata zawadi. Yeah, thanks so yeah, much true. For coming. Yeah. Bado tuna dance. Mm-hmm. Sawa sawa. Yeah. DJ Sage, yes. Unaweza nisomea comments haraka haraka yeah, sure. Kwa saidi yako. Yeah. Daktari Lit mm-hmm. akikuja sasa akikuja. Kwa maskani yetu sasa. Yeah. Yeah. Na wana JJ Blessed anasema hapo hapo DJ Sage mm-hmm. na Nanjeri Getahi mm-hmm. Diti na wana Fei Gadoni mm-hmm. na wana Blessed David na wana Joy Kibe. Mm-hmm. Ya naona Lilian na wana Morris Sage na wana Anis Kama. Wote wako ndani wanasema show iko sawa, show iko lit. Naona Debra, naona Phoebe Mukami. Yeah, na ni wengi, Baraka. Mm-hmm. Hey, sijui hapa pengine niwatie Ritzi. Mhm. Asame register ama niendelee. Okay, kabla asome, mm-hmm. kabla asome, mm-hmm. Wacha nikimbie na mimi kwa Facebook. All right. Yangu pale hivyo nione vile watu wanasema. Yeah. Watu wanasema aje? Yeah. In the meantime, mm-hmm. Daktari Leeds, ukijiandaa kukuja, all right, mm-hmm. kwa api Facebook yangu leo imekataa kuja, all right. Ninaona Njeri Getai yuko ndani, mm-hmm. Hilda Pure Glam yuko ndani, yeah. Naona Lucy K yuko ndani, yeah. Anis kama amesema atakuja mm-hmm. kwenye hiyo crusade, welcome, na hiyo siku yende ananunua lunch. Mm-hmm. Ninaona watu wengi wako ndani, Joy mm-hmm. Kibe yako ndani, mm-hmm. JJ Blessed mm-hmm. yako ndani, Caroline Minor yuko ndani. Yani watu ni wengi siku ya leo sana. Daddy Frank, na by the way Daddy Frank ameniambia nikusalimie sana. Nimesalimika. Yeye ameniambia mnafanya kazi moja fiti sana. Na sasa Saidi DJ Sage. Yes. All right. Ninataka utukaribishie. Yeah. DJ Sage, mm-hmm. utukaribishie. Mm-hmm. Daktari. One and only. Principal. Yeah. Principal. Hey. Roll the drums. Hey. Karibu sana daktari. Yeah. Karibu sana. Hey.
Yo. Daktari amefika. High five. Uko salama? Daktari Nyamburu uko salama? Niko fiti. Niko fiti kabisa. Karibu sana. Karibu sana. Yes. Uko sawa? Uko sambamba? Niko straight. Salimia watazamaji. Alafu ndio songe tu kidogo. Ah, awesome. Wasalimiwa. Wasalimie watazamaji. Hi. Mhm. Good evening. Mhm. Naitwa Litsi Nyambura. Yes. Yes. Litsi Nyambura. Yes, mimi ni daktari. Wewe ni daktari. Yeah. Alright. Karibu sana. Asante. Due to public demand. Okay. Leo ameamua register lazima isomwe on air. Na wewe ukasema itasomwa. Isomwe. Na sasa kabla tusome, nataka bado tupige ka dance kidogo tu. Kidogo tu wakijitayarisha kuketi. Ni sawa sawa. DJ Sage. Let's go. But before that, waja kidogo kidogo. Tulia. Before that, DJ Sage. Yeah. Let's daktari ako hapa. Ako hapa. Niko hapa. Okay. Sijui nipeane introduction ya Let's sahi ama baada ya kudance. Baada ya kudance ni sawa. Nitakuintroduce vizuri. Asante. Let's dance first. Haya, twende Sage. Pangiwa, ukasema sitaweza kukaziwa no. Kubaniwa, unajua mambo yangu yote Mawazo yangu yote Unajua kasoro zangu zote Music Doctor Songeni hapa tu kwa kamera, songeni hapa kwa kamera. Happy birthday to you. Alright, say. Ulo say. Alright. Yeah. Daktari, Litsi Nyambura. Principal. Karibu sana. Karibu. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ngoja, tulia. Tulieni. Yeah, producer wawa, wale watu wenye wako behind the camera wanaruhusiwa waimbe happy birthday. Ama sisi ama ni sisi tumuimbie. Alright, sasa sisi wenye tuko okay, hapa so. Nataka tuimbe. Sawa. Mm-hmm. You ready? Mm-hmm. In 3, 2, 1, jenga! Happy birthday to you. Hey. Happy birthday to you. Happy birthday dear Itzi. Happy birthday to you. Wow, Dr. Litsi, long live, life full of blessings, favor, and more money. What? Yeah. And sisi kama Kings and Queens family, yeah. We want to wish you a happy birthday. Kama unasikianga jina yako kwa register, yeah. Ni wewe, ni huyu. Ni huyo, sasa. Huyu. Yeah. Ni huyu. Principal. Sasa, na leo anasoma majina yote. Yeah, leo anasoma majina yote. Yeah. Ni sawa sawa. Yeah. But before that, producer Jewel, she's in the house. Yeah. Karibu sana kwanza utuongeleshe. Yeah. Wish you happy birthday. Wish you happy birthday. Yeah. Happy birthday. Nakupenda sana. Wow. Yeah, we love you. And then again, tuko na pia director Steph Champion. Yeah. Yeah, karibu sana. Msalimie, wish happy birthday. Yeah. Ooh, hey. She's a dancer. Uh-huh. She's quite, guys. Yeah. Oh my God. Uh-huh. Osam. And also from Good Morning Wonders Show, we have the one and only Terry Getahi. Yo man, karibu sana. Ehe. Tunakupenda sana. Yeah. That is from the Goshen team. Mm-hmm. That is from Kalibisha, kwa show yako. Yeah, man. Yeah, but then she has a new show coming soon.
ladies and gentlemen. Yeah, and now we have the musical queen in the house. Yeah, to your prefect. She's in the house, director pia kwa ndani ya nyumba. Droba Dunamis yuko ndani ya nyumba. My sister, she's in the house, man. Eh, hey, manze. Mombi, kuja. Mombi. Wow. Okay, sawa. Nani mwingine tuko naye? All right. Ninataka Director P, tafadhali. Your long-time best friend. Yeah. Director P. Ako ndani ya nyumba. Director P, kuja usalimie daktari. Come say hi. It's been a minute. Yeah. It's been. Na leo register. By the way, leo register iko hapa ndani ya nyumba. Iko hapa ndani. Karibu sana Director P. Yo man. Yeah. Thanks, man, bro. Kabisa. Kokuja. Yes. To show up. Love. Of course. Yeah. Of course. Smile for the picture, guys. Wow. Yeah, man. All right. Vin drama. Kuja, bro. Vin drama, kuja. Toka tu kwa sound kidogo, Vin drama, kuje. Come, Vin drama. Yeah, karibu sana. Vin drama. Karibu sana, Vin drama. Yeah. Vin drama. Welcome. Hey. Yo, man. Yeah. Hey, Litz. Unaona sasa upendo wa watu. Yeah. Huh? Karibu sana, Vin Drama. Yo, man. Yes. Karibu sana, bro. Tumefurahia sana kuja. Eh, apia yako part of this. Eh. Ladies and gentlemen, this is the famous. Yeah, man. Alafu pia, Pato Kingori. Uwezi kuna tutengenezea. Kuja. Pato Kingori, kimbia, Pato kimbia. Haraka. Hey, haraka. Yeah, awesome. Thanks so much, Pato, for coming. Mm-hmm. We appreciate. God bless sana. Director wa isho. Manager isho. Devi bless. Devi. Uko? Uko api? Kimbia. Ah, no, run, exactly. Yeah, man. Karibu sana. Yeah. Yeah, manze. Yeah, karibu sana. Mm-hmm. Karibu ni kuambie. Mm-hmm. Huyu ndiye anaandikanga register. Nika kumbuko na mbibu. Thanks for coming. Yeah, man. Wenina mwora. Ako? Nimesikia kwa ndani ya nyumba. Ameingia. All right. Karibu sana. Yeah, awesome. Come to tusalimie. Awesome. Na tafadhali, number ya Mpesa. Ile ile. Sisahau. Eh, karibu sana. Unique amenda wapi. Unique ako hapa. Ndau ya amekuja, ameingia. Nasikia ako nje kidogo, anashugulikia mitambo, sasa, okay. Lakini atakuja. Pia producer wawa, anambiwa jameni, lakini si tuwa ruhusu, sindio? Mm. Oh, Unique ananiambia, akona zawadi kubwa yenye yezi ingia hapa ndani, ndio. Pole bro. Pole, awesome. Nani mwingine sijaita? Hakuna, sindio? Yeah, hakuna. Douglas. Douglas amenda hapana. Douglas kuja. Toka kwa kamera kuja. Toka kwa kamera ukuje. All right. Ako wapi? Dunamis. Robert Dunamis. Kimbia bro. Ay. Dunamis kimbia. Yeah, kimbia. Awesome. Thanks so much for coming. Na niletewe HOD. Mwambia atoke kwa ofisi ya kimbie. HOD. Ya, producer wawa kwanza. Wasa. Thanks so much wawa. Tumefraia. Who ndio producer wetu? Kuje uwasalimie. Wave at them. Ya, wasa. HOD ya kwa hivi? John Anvil. HOD. Alright, hajafika bado. Awesome, but. I guess bado ako on the way, but yeah. Naambiwa ako kwa ofisi, siko sure. And karibu sana. Asante sana. We are happy. Wow. To have thank you so you much. Very, very happy thank to so have much. You. Wow, umefanya gangsta zangu. Asante sana. Vienda chini. Watu wa maana machozi yangu, it's not. Yeah. But thank you so much. We appreciate it. Thank you so much. Yeah.
Ah, this is so much love. Mm-hmm. Yes. Yeah, we love you. We love you. This is so much. For a very long time. Tuna mimi. We love you, son. We love you. Tunakupenda. Yeah. So, yeah. Ninataka utusomee register. Mm-hmm. Eh, ninataka utusomee register. Yeah. Okay. You ready? I am utusome? Ready. Yes. And by the way, ladies and gentlemen, Daktari, yeah. She'll be having a new show. A new show. This month, your director, Pete? Yeah. Yeah, yeah. Na itakuwa moja fiti. You can't wait. Gani sana. Ah, yeah, yeah. Eish. Sasa, munaona ile energy ambayo wa munaiona. Ile energy watu DJ Sage wa wanaona wakiwa kwenye Good Morning Wonders, alafu kwenye Kings and Queens show, sasa ingine inakuja. Inakuja. Kali sana. Sana. Na DJ Sage, yes. Ninakuomba tafadhali. Mm-hmm. Toka kwa desk, kama hivi sasa. Njoo sasa. Ya, doctor, karibu tu hapa tu. Karibu tu hapa, ya usiende mbali. Leo tukae na, ya, tukae na prefect wetu hapa. DJ Sage, yes. Karibu sana, karibu Santi. Sana, karibu Santi. Sana. Ya, mimi nataka kurequest tu kama mimi upande mwingine. Right. Ya, nataka nikae katikati na mimi. Yeah. So daktari, tunaomba tusome register. Mm-hmm. Siku ya leo. Yeah. Yeah. Live. Sasa ndio nimesikia mmesoma like everyone. Ndasoma wenye ni stars. So, okay. Right. Top fans. Yeah. Na nitaanza na Anis Kamau. Presents. Daddy Frank. Present. DJ Blessed. Present. Jerry Getahi. Present. Caroline Minor. Present. Lucy K. Blessed. Present. Jay Kiwe, asante sana nime receive birthday wish yako. Present. Director David. Present. Faith Gadoni. Present. Drama wetu wa church, anaitwa Vin. Vin Drama. Tukona Steph Champion. Mm-hmm. Tukona Kevin Kamau. Yeah. Mm-hmm. Asante sana kwa wish. Yeah. Tukona Wanaina. Mm-hmm. Maura. Mm-hmm. Sasa mimi nitafikisha hapo, alafu mnisaidia wengine. Watu ni wengi sana leo. Watu ni wengi. Yeah. Alright, so Sage Sage Nation wako ndani. Yeah, Sage Dance Crew Academy wako ndani. Yeah. Anis kama tumesikia yuko ndani, Robert Dunamis yuko ndani, Unique Soundman yuko ndani, Njeri Gitai yuko ndani, Hilda Pure Glam yuko ndani, Agio Del yuko ndani, Cecilia Gitai yuko ndani, DJ Helper yuko ndani, Mary Wangare yuko ndani, nani mwingine, Karen B yuko ndani, Brian Buju Banton yuko ndani, Emmanuel Odori yuko ndani, Prince Charles yuko ndani, Director P yuko ndani, Obed yuko ndani, Joram Wainaina yuko ndani, Wainaina Maura yuko ndani, Lawrence yuko ndani, Eddie Ashu yuko ndani, Nyaga Victor yuko ndani, Silas yuko ndani, Wanjiko Karaoke yuko ndani, Princess Ruth yuko ndani, Comfort yuko ndani, Masi Kigo yuko ndani. Eh, hii register leo ni nyingi, ni nyingi, ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Yeah. But daktari, yes. We appreciate. Yeah. We appreciate so you much. For coming. Yeah. And sahi, ninataka tukimaliza show, we log out in a celebration mode. Na yari leo tuta dance. Okay. Tuta dance. My people, are you ready? Na sasa sahi, DJ Sage. Yes. I want to request you. Yeah. Uende sasa pale, Sage Dance Crew, wajitayarishe wakuje. And everyone by the way ana wish kuja kudance na sisi tuki celebrate long live. Sawa. Namba ya leads daktari nita munione, muni text alafu nitawasiliana. Uko shua. Yeah. Una namba yangu? Ah, ninataka kuambia. Niseme saa hivi. Oh, unataka niseme saa hii. Watu wasikie. Okay, ni sawa, wacha nisome hapa saa hii. Unataka kuchukua pesa yangu. Hey. Okay, ni sawa. Mm-hmm. Ya, wacha nitafute. Leads daktari. Natafuta namba ya leads daktari. Ya, leads daktari, imeenda wapi? Mbona unapotea namba? Okay, hapana, nimeipata. So unataka nisome? Soma na mbona sana. Producer wao tatuweke hiyo namba hapo pia. Okay, ni sawa. So, ladies and gentlemen, number ya M-Pesa 0796-114-606. Yes. 0796-114-606. Ni sawa. Hiyo namba, ukiona imeleta Douglas Minor, tafadhali, finya tu ikanzo. Ni sawa.
Eh, ukiona imeleta Joy Sage, tafadhali finya tu. Cancel. Lakini ukiona ikileta Elizabeth Nyambura. Elizabeth Nyambura. Finya one. Yende. Yende. Mara hiyo hiyo. Yende kienda. Hey. So DJ Sage, yes. I want us to dance. Yeah. Ebu. But before we dance, let's tuseme kwa heri. Kwa heri. Tungetaka sana tuendele. Yeah. Lakini kwa sababu ya time. Time. Haituruhusu. But tunawapenda sana. We love you guys. Tupatane Friday. Friday. Kikwetu Friday. Kikwetu Friday. Na kikwetu Friday, tutakimbia Kamba Nation. Kamba. Kamba Nation. Yeah. Ebu sema asi. Asi. Daktari sema asi. Asi. Sema never bow. Hey. Hey, imeenda. Yeah, but takuwa Kamba Nation. Yeah. Takuwa Kamba Nation ndani ya kikwetu Friday. Yeah. Tunawapenda sana. We love kama kawa, kama dawa. Yeah. Kwa majina yangu siku zote sijabadilisha, nafahamika kama Baraka Afrika. Mm-hmm. And I, DJ Sage. Yeah, and the also musical we have queen. The musical queen. Yeah. Yeah, and also we have Litsi Nyambura. Daktari. Daktari. Yeah, tupatane Friday yeah. at Goshen Wonders TV. Yeah. Same time, same place. Remember, this is where we said Goshen Wonders TV, breaking destiny limits. And this is Kings and Queens Show. Yeah. Feel the groove. Feel the vibe. Feel the music. Feel the music. Sage. Yes. Anza sasa.
Like the way God sent Samuel to go and anoint David as the king of Israel, the same way God ame to anoint me na wewe so that we can be kings and queens in our own capacity. Tukwapa kuku inspire, educate, and most of all, entertain. And this is where we'll be sitting down with celebrities of different calibers. We listen to their stories behind the glory. Pali ambapo Mwenyezi Mungu amewatoa na pia pali ambapo Mwenyezi Mungu anawapeleka. Na pia tuko na live music, so dance with us, vibe with us, wherever you are watching us from. Every Monday and Friday from 6 to 8 p.m. live at Goshen Wonders Television, I'll be your host, Baraka Africa. And I, DJ Says, the musical queen. Here at Kings and Queens Show, feel the groove, feel the vibe, feel the music.